Na mtazamaji, tukiachana na hao, ni kwamba tofauti na miaka ya hapo awali ambapo wanyamapori walikuwa wanahesabiwa kwa kutumia maafisa wanaotembea kwa miguu, matumizi ya teknolojia na vifaa vya kisasa yamerahisisha shughuli hiyo ya sensa ya wanyamapori. Wataalamu wanaoendeleza shughuli hiyo wanasema kwamba mbali na matumizi hayo ya vifaa vya kisasa ambapo hesabu hiyo hufanywa kwa ndege kusaidia kufupisha muda wa zoezi hilo, pia imesaidia kupata idadi sahihi ya wanyamapori. Robert Masai alifuatilia zoezi hilo huko Amboseli na kuandaa taarifa ifuatayo. Wataalamu wa sensa ya wanyamapori katika mbuga ya Amboseli wamekongamana hapa kupokea maagizo kabla ya kuanza shughuli hiyo. Kitambo shughuli hii iliendeshwa na maafisa ambao walizunguka mbugani kwa kutumia miguu au magari. Hata hivyo, miaka zaidi ya 20 baadaye, mambo yamebadilika. Zoezi hili la kuhesabu wanyamapori katika eneo hili lenye ukubwa wa kilomita 14,000 mraba limeratibiwa kukamilika kwa siku 5. Awali wataalamu hao wangetumia miezi kadhaa kufanikisha zoezi hilo, ila sasa matumizi ya vifaa vya kisasa na teknolojia yamerahisisha hilo. In the past we have been using vehicle counts, sometimes even counting around the water sources on foot, but currently And a big ecosystem that is, let's say, around 14,000-15,000 square kilometer. The element of now the aircraft is making our activities more efficiently. In those years, we would define count blocks by physical features. These physical features would be things like the hills, the mountains, the rivers, and such like features which are permanently on the ground. Mbali na matumizi ya ndege kufupisha muda ambao shughuli hiyo inachukua, kamera za kisasa, vifaa vya kunasa sauti, kifaa cha kuongoza dira GPS ni miongoni mwa mambo ambayo yamerahisisha kazi hiyo. Wataalamu wakihoji kuwa siku hizi idadi sahihi ya wanyamapori hurekodiwa. With the digital cameras, we are able to save on time the images of the hearts of animals that are taken from the air. That information is obtained. We are able to obtain that information immediately after each and every flight. We've also advanced into using some of the recent technology, like the Earth Ranger platform, which is a digital app installed into the phone at any given time. Baada ya kupaa angani na kukusanya data ya wanyamapori, data ya wakazi wanaoishi sehemu ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na mifugo wao, wataalamu hurejea kwenye kituo hiki ambapo data hiyo huhifadhiwa na hesabu kamili kufanywa, huku data yote kutoka maeneo mbalimbali ikijumuishwa. The outcome of this survey, given the amount of energy that has been used and also the use of the gadget that we've just been able to describe, we see it as very efficient, accurate, and precise. There are some species that we are going to deploy different methods of count, like the predators, specifically the lions, which we are going to do after this particular census. Shughuli hii ya kitaifa inatarajiwa kufanikisha hesabu ya wanyamapori kwenye hifadhi zote hapa nchini kwa kipindi cha mwaka mmoja. Sensa ya wanyamapori huandaliwa kila baada ya miaka 2 humu nchini ili kuweka mikakati kabambe ya kuelekeza shughuli za utalii pamoja na uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini. Robert Masai, runinga ya Citizen, kutoka mbuga ya Amboseli, Kajiado Kusini. Na mtazamaji, nao wahudumu wa bodaboda